Nice. Yeah. Nice one. Ebane, tutaondoka nalo hilo. Keep that. Mwanzo mwisho mpela mpela. Ukajipatia danga. Sitaki kugombana na Roma. Basi. Mimi. Haida ndio unaonaga kuna Wasafi DJs. Wasafi FM. Yes, someone can say yes. Sijali, yani kupiteni maisha siwezi, naipenda tabia yangu. Yani sijali, ingozenu sijali, eti kupiteni maisha siwezi, naipenda tabia yangu. Uyuyuya, achukuta, pelebebe, akikupa. Uyuyuya, achukuta, pelebebe, asije susa. Hapa niliposimama ndo sawa hapa. Hapo ndio mshuka siasa lenyewe kaa kabisa kama unakaa nini hapo. Hiyo ndio position hapo. Hapa katikati. Sasa ni hapo. Sasa ni bado ile pembeni wakati unakaa. Huyo hapa mshakaa pale. Baba naomba nipunguzie wasifanye focus ya huyo mtu kwanza. Huyo hapo hapo. Wasafi DJs. Ana watu wapungue. Wamepungua. Bila sema mbali. Pande huu au? Wewe, waambia pungue hapo. Walete
Mgahawa tunawalipa sisi au wanafanya kazi ya nani ya marathon? Au kuja watu ndani sasa. Afanye unga. Nani kaunti kwa ndani.